shida mwanangu. Waheshimu wazazi, dunia hii dunia ina mambo mengi. Kwa nini wewe au umeelewa? Kila siku mimi narudia jambo lile lile. Kwa nini lakini? Jambo gani? La kuhama? Ndio. Lakini wewe mwanamke, sasa nishakwambia tutahama. Muda ukifika tutahama. Kwani tatizo liko wapi? Eh? Sasa muda utafika lini? Mimi nishachoka kusubiri. Kila siku tutahama, tutahama. Mpaka lini? Nishakwambia hivi, tumsubirie mama amalize kazi zake za shamba. Tukae naye chini, tuzungumze, tumwambie mama sasa muda umefika tushamaliza nyumba yetu tuhamie kule. Kwani tatizo liko wapi? Hivi mwanangu, ile nyumba ni ya kwetu ni ya mama? Ya kwetu. Sasa kama ni ya kwetu tunasubiria kitu gani hapa? Lakini mke wangu nishakwambia kila jambo na wakati wake. Sawa. Muda ukifika tutahama. Tutaenda kwetu, kule si ni kwetu. Tutaondoka tu. Mimi nimeshachoka kila siku kusubiri kusubiri. Hey. Nimechoka bwana. Ushachoka. Ndio nimechoka. Sasa sikia. Hamia kule. Mimi nitakukuta. Asa mimi naamiaje peke yangu? Hamia bwana. Sasa unataka kuhama au? Hama. Unaona sasa za lauza yako. Mimi nakwambia tuhamie alafu niniambia niamie peke yangu. Hey, mama, sasa, unawahi kuamka kazi ni leo hamna kazi. Unawahi nini? Sawa, sawa. Leo, unapika msusa? Napika msusa leo niweke huu karanga huu. Aha. Hey, sima msusa unapendeza kwa karanga. Sasa, mama. Hey. Nikuwa namuza kusu hile langu. Hila yako. Hila yako nitakupa na wenae kudai hila, hila kila siku kudai hila. Mwana sasa umeanza. Kila siku ni hivyo hivyo. Sasa nafikiri naitoa wapi bila kuuza mazao. Hapa. Nakupa ila yako. Mama kesho nipe ila yangu. Nimechoka sasa hivyo. Mama kesho nataka ila yangu. Mimi mimi nimechoka kabisa. Nimechoka hizo kani. Kila siku ndagani hivyo. Mimi nakupa. Hapo. Ah, kaka. Shauri nakwaje? Mama shika. Marhaba. Salama. Kini salama. Ndio hivyo bana, yani mimi huko kweni kweni. Mimi maisha nchanganya, mimi hata sielewi. Mama mkwe, yani chanzo ni mama mkwe. Nyumba tumeshajenga na mume wangu. Yani shida kuhamia tu, wanatuambia tusubirie, tusubirie. Mume wangu mwenyewe kila nikimwambia, aniambia tusubirie, tumsikilize mama. Mimi hata sielewi, nimeshashindwa dada. Si. Pole sana mdogo wangu. Asante dada. Mama, hiyo hela nakudai wewe. Hiyo mimi simjui. Mimi namjua vizuri. Unipe hela. Hiyo hela wezi nitakupa, alafu utampatia mwanao. Aya, mtajua wenyewe. Mama, eh, mimi naenda kijiwe. Aya. Malai. Malai. Aya, baba. Kumbuke masaa ya kula. Mama, wewe usijali, mimi narudi. Yaani muda sio mwingi narudi. Aya. Hiyo baba. Hiyo. Sasa mama, eh. Mimi mwanao nina changamoto. Changamoto zipi? Ngamoto mnizonazo mama mimi. Mungu kwenye nyumba yangu. Na kubwa hasa ni mke wangu. Kila siku anadai tuhame. Tuhamie kwenye nyumba yetu. Na mimi nishamwambia simwambia kwamba na mimi nikao. Mimi cha kushauri hapo, ungerudi nyumbani kwako kuongea na mume wako vizuri. Labda anaweza kukuelewa. Lakini kishirikana pia, wewe rudi hapa nyumbani. Utapata mahitaji yako yote, nisaidie kama una shida juu ya hiyo. Sawa dada, mimi nitaenda kuzungumza naye nisikie anasema nini. Sawa, karibu.
Vivi dada, hujapika chai mimi nasikia. Ushaanza hivyo. Yaani nikwambia chai ndo nimeshaanza jamani. Wewe mkupika ile kipika hizo ndio kula. Haya baba, mimi ndo ndani chakula. Hai ndo mambo sasa. Wewe vipi kupika? Ila ukipika wengine ndio kula. Sio na nini wewe? Una bora. Nije kwanza niongee na mamangu wewe, kuna cha kunishauri, una cha kuniambia kabla usijahama. Mimi mama. Ndio changamoto ninayo nayo mwanangu. Msee. Sasa kuhamia kwenye nyumba yenu ni jambo jema. Ndio mama. Jema kabisa. Na mimi nitakuwa nimepata pa kutembelea. Lakini sasa hebu vuta subira kidogo. Vuta subira kidogo kwanza. Tuangalie kitakuwaje. Najua kwa mara haraka nako tena sio vizuri. Tuongee pana kidogo. Najua na mimi nitakuwa nimepata pa kutembelea. Nikosa chumvi na kuja naomba. Ah sawa. Mimi hapo kwa nina neno mama. Sikiliza kitu gani? Yaani mimi kila siku narudia yale yale. Kwani wewe mwanaume vipi? Yaani sasa hivi ndo unajifanya unanipenda. Ungekuwa unanipenda ungekuwa ushafanya juhudi tukahamia kwenye nyumba yetu. Yaani sasa hivi ndo nimekwambia hivi, sitaki niache niondoke. Vipi? Pale ni nyumbani kwetu tumejenga kwa niaba kuhama. Kwani ile nyumba tunapangisha mke wangu? Sasa tumejenga ili tuishi wewe na mimi. Tutahama basi. Mimi nakupenda mke wangu. Sasa unapoondoka unaniacha na nani mke wangu? Utaishi na nani hapa? Mke wangu mshakuzoea. Unaenda wapi? Mke wangu sende. Nimesema hivi, niache niondoke mimi. Niache bwana, kwa nini mke wangu usiondoke? Usiondoke mke wangu. Usiondoke jamani. Ni nini bwana wewe mwenyewe ndio chanzo cha matatizo yote? Nini? Umeua kwa shida mwanangu. Waheshimu wazazi. Dunia hii.